Na mtazamaji, tukifunga jamvi la taarifa za michezo, tuangazie taarifa zingine ambazo ama matukio ya siku kipenda. Waziri wa masuala ya uwekezaji, biashara na viwanda Moses Kuria anazidi kuandamwa na masaibu. Waziri Kuria anadaiwa kutengwa kwenye mkutano wa Rais William Ruto na balozi wa masuala ya uhusiano ya kibiashara wa Marekani Catherine Tai, ambao ulifanyika ikuluni. Hii ni baada ya balozi huyo kudaiwa kukataa mkutano wowote na Kuria kwa misingi ya mdomo wake mchafu au kipenda upioro. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo. Moses Kiarie Kuria, jamaa ambaye ulimi wake umemtia mashakani na kumtosa kwa vita kila upande, kutoka kwa vyombo vya habari alikowaita wanahabari majina yasiyotamkwa hewani, hadi kuvuka mpaka nchini Sudan kwa kuingilia mzozo unaoendelea nchini humo. Semi za Kuria kupiga upatu majeshi kuingilia kati mzozo nchini Sudan zikibua mtafaruku uliosababisha serikali ya Kenya kujitenga na semi zake. Kuria, kama ilivyo hulka yake, akijitosa kwenye vita vya maneno na upande wa upinzani kuhusu maandamano yanayoongozwa na wakuu wa Azimio la Umoja. Matamshi ya mbunge huyo wa zamani wa Gatundu Kusini kwenye mtandao wa Twitter yalionekana kumlenga kinara wa upinzani Raila Odinga, yakifasiriwa kutishia uwiano nchini. Cheche za Moses Kuria kwenye vyombo vya habari na mitandaoni zikitishia uhusiano kati ya Kenya na mataifa mengine. Tayari balozi wa masuala ya mahusiano ya kibiashara wa Marekani Catherine Tai anadokezwa kukataa mazungumzo yoyote yanayomhusisha Kuria. Dhana iliyodhihirika wazi mapema leo kwenye mkutano kati ya Rais William Ruto na balozi huyo katika ikulu ya Nairobi. Kuria hakuwepo licha ya kuwa masuala ya uhusiano wa kibiashara ni majukumu ya wizara yake. Kukosekana kwake kwenye mkutano huo ikuluni kukijiri saa chache baada ya madai kuibuka kwamba alizuiliwa kuhudhuria mkutano mwingine na balozi Catherine Tai, ambako waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Rebecca Miano alihudhuria mkutano pekee. Rais William Ruto awali amelazimika kumtetea Moses Kuria dhidi ya shinikizo za kumtaka awajibike kimaadili. We must also defend the right of people like Moses Kuria to speak their mind. The same way we are defending the media to say all the things they want, including the wrong ones. Matukio ya hivi karibuni yakimweka Rais Ruto kwa njia panda ya kudumisha uhusiano kati ya Kenya na mataifa mengine au urafiki wa kisiasa na wandani wake siasani. Jeff Kirui, KTN News. Tazamaji afya ni